Sasa tumekuwa kule, tumetembea na tumefika hapa. Hii county ambayo tumefika ya Vihiga, nafikiri ni county kama ya 10 ama ya 11 tukianza matembezi yetu. Kila sehemu tumeenda, kilio ni kimoja, Wakenya wanalia. Ukisikia kina mama mboga wanalia, ukisikia boda boda wanalia, wanabiashara wanalia, ukienda kwa madaktari sasa wanalia, ukienda kwa wauguzi nurses wako wanalia, ukienda kwa walimu haswa shule zetu, ile kitu inaitwa capitation, pesa kuja shuleni, wako wanalia. Wabunge bwana Salasi anamule hapa, basari kupea watoto wenu, pesa hizo wabunge hawajapata na wako wanalia, walipata kidogo kabisa. County zetu, governors wetu wote wanalia sababu pesa hazikuji sawa sawa. Wamefinywa kwa ushuru kila siku. Kuna jamaa anaitwa Zakayo ako anafinya watu. Sijui kama huku muko sawa? Huku pia maisha yamekuwa magumu. Zakayo amewafinya huku pia. Sasa hayo ndio tunasema leo tumekuja Vihiga kuomba ya kwamba Wakristo wa PAG muombee nchi yetu. Hapa nataka mtuombee tuendelee kupambana na hawa bwana Zakayo na wenzake ambao wanafinya Kenya na ushuru huu. Tuendelee pia kupambana na ufisadi. Tangu wenzetu waingie kwenye uongozi, ufisadi umeongezeka Kenya, na sasa unaanza kuona mambo tulikuwa hatujawahi yaona. Wanasema ukistajabu ya Musa utaona ya nani? Simeanza kuona ya Firauni. Simeanza kuona ya Firauni sasa. Mkiona mawe imewekwa kwa mfuko inaitwa mbolea, sio ni ya Firauni. Hatujawahi ona mambo kama hii tangu tuzaliwe Kenya hii. Inaonyesha kuna wakora wameingia hii serikali. Ufisadi umefika kiwango Kenya imewekwa sasa kwa orodha ile ya mataifa fisadi ulimwengu mzima. Hiyo orodha inaitwa grey list. Kenya has been grey listed, meaning Kenya is a haven of money laundering and wash business. Hapo ndio tumefikia sasa. Na hawa badala ya kupigana na wafisadi, wezi wanaojulikana serikali hii, hawa wezi wa mbolea ni wezi ama si wezi hawa? Badala ya kushika hawa watu kupigana nao, kuna wale wametuibia 16 billion. Wamechukua bilioni yenu, pesa ya Wakenya, wakaweka kwa shirika ilikuwa imekufa inaitwa KNTC. Eti wanaenda kuleta mafuta ya kupika, edible oil. Na wamekula hiyo pesa hadi sasa. Wale walikula pesa ya mafuta ya kupika hawajashikwa, hawezi bado wako kwa hii serikali. Walienda kule Dubai warabuni, wakasema wanaenda kufanya ile G2G deal, eti wapunguze bei ya mafuta. Hiyo deal ilianguka, lakini ile pesa ilianguka na hiyo deal hadi sasa hawajatuambia ni pesa ngapi. Wale wezi wa G2G bado wako kwa hii serikali. Na leo tunaanza kuona serikali hii inaanza kutumia vitisho. Sisi tumekuwa na rafiki yetu gavana wa kwanza wa Muranga, anaitwa Mwangi wa Iria. Mwangi wa Iria leo alikuwa amesema anataka akuje Vihiga County aombe na Wakristo wa PAG. Tumepata habari eti wanataka kushika Mwangi wa Iria, ati sijui kulikuwa makosa gani huko Muranga 2014. Yaani miaka 10 gavana amekuwa gavana miaka 10. amemaliza kazi yake, lakini sababu amejiunga na Kalonzo na Wamalwa kwa azimio kupigana na ufisadi kwa hii serikali, kupigana na Zakayo, sasa wanataka eti wamshike. Hata tunavyoongea hivi sasa, tukitoka Kakamega, hawa watu wa EACC ama DCI wametufuata, wako hapa eti wanakuja kushika Mwangi wa Iria. Lakini tumesema sisi hatutakubali vitishi. Masinde Muliro alikuwa anasema ukienda kwa siasa mambo ni matatu: kuwa tayari kufilisika, kuwa tayari kwenda jela na kuwa tayari kwa kifo. Sisi tunaambia Zakayo, sisi tuko tayari kwa mambo yote matatu. Hatutaogopa na hatutasimama kupigana na maovu kwa hii serikali: ufisadi, ukabila, wizi na kunyanyasa wananchi na kodi ambayo hatujui pesa zinaenda wapi. Tuendelee ama tusiendelee? So hayo ndio nataka niwaambie mtuombe. Nataka msikize Bwana Kalonzo mwenyewe, alafu mturuhusu, sababu tunarudi kule Nairobi. Kile nimeambia Bwana Kalonzo, hii kanisa ya PAG is a very special church. Mimi nakumbuka ndugu yangu marehemu Wamalwa kijana akianza safari yake kutafuta urais wa Kenya. Alianzia hapa Vihiga County, alianzia kwa kanisa ya PAG. Mnakumbuka? Na hawa watu wa PAG, Bwana Kalonzo, ni watu wa ajabu sana. Hawa watu walichukua mmoja wao anaitwa Akaranga. Si Akaranga alikuwa reverend hapa kwa PAG? Na walipochukua msimamo, wakaambia Wamalwa, tunakupa support, tunakupa kura, na tunakupa kijana Reverend Moses Akaranga. Si tukafikiri ni mchezo? Wakati huo Mutavadi alikuwa vice president wa saba, si ndio? Hawa watu wa PAG bwana, na Akaranga, akakaranga Mutavadi. Sasa hawa wakisema wako na wewe, ujue wanaweza karanga mtu. Hawa wanaweza karanga huyu Zakayo huyu. Na huyu shauri yake. Leo nataka niambie Bwana Kalonzo, you have come to a very special place. Na yale maombi tutapata hapa yanaenda direct wapi? Mbinguni. Na hii safari tukiwa na hawa watu wa PAG na maombi yao, ninaamini tutafaulu. Mnakubali tutembee pamoja? Tutembee pamoja na Bwana Kalonzo? Tutembee pamoja na Baba Raila Odinga? Tutembee pamoja na gavana wetu anayekuja Bwana Kidake? Tutembee pamoja na mama wetu, hebu simama.